And Exodus chapter 2 verse 1. Let us read Exodus chapter 2 verse 15. The king of Egypt said to the Hebrew midwives, whose names were Shaphira and Puah, when you help the Hebrew woman in childbirth and observe them on the delivery stool, if it is a boy, kill him. But if it is a girl, let her live. That is 15. Allow me to read verse chapter 2, verse 1 to 10. Now, a man of the house of Levi married a Levite woman, and she became pregnant and gave birth to a son. When he saw that he was a fine child, she hid him 3 months. But when she could hide him no longer, she got a papyrus basket for him and coated it with tar and pitch. Then she placed the child in it and put it among the reeds along the bank of the river Nile. His sister stood at a distance to see what would happen to him. Then Pharaoh's daughter went down to the Nile to bathe, and her attendants were walking along the river bank. She saw the basket among the reeds and sent a slave girl to get it. She opened it and saw the baby. He was crying, and she felt sorry for him. "This is one of the Hebrew babies," she said. Then his sister asked Pharaoh's daughter, "Shall I go and get one of the Hebrew women to nurse the baby for you?" "Yes, go," she answered. And the girl went and got the baby's mother. Pharaoh's daughter said unto her, "Take this baby and nurse it for me, and I will pay you." So the woman took the baby, nursed him. When the child grew older, she took him to Pharaoh's daughter, and became a son. She named him Moses, saying, "I drew him out of water." Read for me. Ongeza sauti. Yeah, and then I said,
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Katika fasi ya kwanza ile tumesoma. Akwambia musowambe unatwasoma. Biblia inasema ya kwamba Biblia yasia it came a time ne abikie that the king of Egypt amusumbe wa Egypt made a law eke amuyero that all boys, all Hebrew boys kana tumwana tuonze twakivulania will not be allowed to leave kana tuyani yepu ikalathayo na akaongea na midwives na nena na alama siaithasia akawaambia akatabia wakati mnafanya kazi yenu inapofuku mawaya wenu na mtoto wa kiume azaliwe kutoka kwa mama wa Kiebrania na kana kakabisi kaisi hawa kuma musikubali huyo mtoto aishi mkasacha kuitikila kamwana kuke endeni muue huyo mtoto kimo wae ni kana kauru na mumwambie mama yake pole na mwetabia nyawa wakana kaune pole lakini kama amezaliwa msichana lakini edha kasia itokele utu wachaneni na yeye haishi ekaneni na koke kalethayo na hiyo ilikuwa sheria kutoka kwa mfalme na usu waimwe ya ukuma wala memo sumbe ajabu ni kwamba kendo chao senya ni kana in the same book kana ebuku niyo yuta the next chapter chuke mbe the first chapter was the declaration of the king chapter chambe tetaba suwa hondo mosumbe wa msemeo na chapter ya pili na chocha keli kuna mtu alisaini kuzaliwa pe mtu wani ya kusiawa right after the declaration of the king mosumbe anenga nembeo a deliverer was to be born pe mutange hii wani ya kusiawa kwa hivyo katika hali hiyo ebi ndane yu yule mwokozi wa wana wa Israeli mutange wasiana sia Israeli alikuwa azaliwe kukiwa na ile sheria ane ya kusiawa kwina mea wa Yesu lakini si kulingana na mipango ya mtu mwingine na tipo lingana na mipango ya mundungi ni mfalme Farao aliweka hiyo mipango nondo wa musumbi walao nwa wanenga niteme ya Yesu Farao hakujua kama Musa angelizaliwa wakati huo walao ndesi kana Mose nuku yusia wa ibindane yu but it happened lakini kweke kaa ilitokea tu yeki okumela na Farao akaweka hiyo sheria na Farao yeki ameo na yeye Musa akawa azaliwe katika wakati huo na Musa na ke ezi wa ane ya kusia wa ibindane yu but today's message uko wa omoze the title of the message mutwe wa omoze it says wasia no matter the situation onelia kwa hili hata no matter the situation onelia kwa hili hata so Moses kwa Moses the Bible says Biblia yasia mtu alikuwa wa nyumba ya Levi mondoona ae mkuma wa nyumba ya Levi alienda akaoa no waendia atwana kukiwa na hiyo sheria kwina mea wa Yesu na mke wake akapata mimba na kibeti chake cha ya ibu na katika hali hiyo na ikwibo wakapata ama wakabarikiwa na mtoto kijana mazi mwana kana kakaume Bwana Yesu asifiwe mwe Yesu ataiwe na kulingana na ile sheria na kulingana na meo kama wakunga hawatauwa kijana ethia alama usiaidi amekuwa kana kuka kabisa sababu walimuogopa Mungu nondo ni makiangai huyo mtoto akiwa mkubwa mwana akionekana tu akitokea onekana kumela watajua ya kwamba makama nya serikali itajua ya kwamba serikali kama nya alizaliwa kipindi kile cha ile sheria ni wase
yuya mea osu. Na kwa hivyo atauawa na serikali. Na kwa uno kuwa wana serikali. The government could not allow boys to leave. Serikali ndiye tigila siatu besi kwikalavayo. The Hebrews boys were not allowed to leave. Siana siaki wala niya siatu besi tu yani. And because of that. Na nundu wake tumitu. The Bible says. Biblia ya sha. When this boy was 3 months old. Enaka wana kake na mie yetatu kumakasi ya. The mother could not hide him any longer. Inyawa kende ya kabita mbe wa wawo. Kwa hivu akatengeneza kikapu. Aswa vya kikapu. Akapata strategy mama huyu. Ama zansi ya siyake. Akaweka kikapu lami dani yake. Osa kikapu na akibaka lami. Hili isiingize maji. Nika naki kalicho na kikapu. Akaweka mtoto wa miaka mitatu. Na eki yaka mwana kaa miye tatu. Atujui jina ya huyu kijana wakati huo. Tuye sisi utuwa ya kana kawu. The boy was nameless at that time. Evi nane yuka mwana kuka ya inesitwa. The miracle had no name that time. Chama chuki ya inesitwa. And the Bible says. Ya kumilia kwa siya. When the daughter of Pharaoh was going to bath. Enabwe tuwa lao waende te kubamba. She saw a basket. Ona kikabu. Akasema na ile kikapu iko na nini? Hakuna kikapu kiyake na chao. Nenda munitolee hiyo kikapu. Kini mwambasee ni kikapu kiu. Na wakati aliletewa kikapu na mfanyikazi. Nena waletewa kikapu chune mwotokomi. Akafungua kile kikapu. Abingu wapu kikapu chune. Na akapata kuna mtoto analia. Na edhi yabe nakana kakuya. Na akasema. Asya. Huyu ni mtoto wa Kibrania. Kana kama ni kana kakibrania. Na katika hali hii. Na ibindane. Huyu mtoto anastahili kuwawa. Kana kani kiane ya kuwa. Lakini juu ameanguka katika mikono yangu. Nende nundu hapa lukamoko ni makwa. Amenusurika. Ni watangeeka. The child is not going to be killed. Kana kaka edhi kuwa. But the child will live. Nende nikepi kalazayo. In the name of Jesus. Nisituani ya Yesu. Wacha niwaambie wapendwa. Ekana mutabie enda. Hata mahali watu wanakusengenya. Onabalando matuusuka. Makile kikao watu wanakunenea mabaya. Balando mapitala matunene ya nai. Ukienda hapo hawezi wakakusengenya. We huma ya mbaku nene ya nai. Wataenda hapo atanyamaza. Wadibu umeko kilia. They will change the topic. Makisensi ya kila meondelea. Moses was to be killed. Wase aniyekuwa. But the place where he was to be killed. Indi balawe wa aniyekuwa iwa. He was taken there. Na watuwa iwa bau. And when he was taken there. Nena watuwa iwa bau. Instead of being killed. Panduwa kuwa. He was given a chance to live. Na wanikiwa mwanya wakuika la kani. Can I tell you something? Na kutabia undo. If people mock you. Ebyano ni makundekea. Kama hii dunia inakudharau. Wanedyano. Usikibia utoke kwa dunia. Ukatasio semba. Kama hicho kijiji watu wanakudharao. Edebuwe kalangu ni makuwelo. Usiepe hicho kijiji. Ukaombe bau. Kuwa mahali hapo. Kala bau. Hata washudie Yesu. Na machona nga. Mahali itabandilika. Na maundo makisenga. Wabie Yesu anabandilisha. We matabia Yesu kwa usenga. Hata kama wanakutendea mabaya. Wanedea makuika na e. They will be scared. Wapele makewe wia. Your testimony. Mundo kusi waku. And they will change their behavior. Na makasenzi ya tabia yo. So this young boy. Kwa ukambesi kaka nini. Was taken to the jaws of the lion. Neka atuwa iwe palape mayo mamu nambo. And this woman was very wise. Na kibetikete kiuwe muno. You know, unajua. Ni wese. When if you want to be wise in this world. Enanu kwenda kwenda we mundo muwe. Read the word of the Lord. Read the word of the Lord. Concentrate with the Bible. And whatever is written here will make you wise. Even more wiser. So the woman was very wise. She did not take the child to anybody else. She took the child. To the place where they were to be killed. And the Bible says. Na Biblia kwa siya. Biblia inasema. Biblia ya siya. Wakati waliona yule mtoto. Yada mwondi ya kala kama. Wakasema huyu mtoto ni mzuri. Masi ya kana kwa hane kaseo. Huyu mtoto ameumbea.
kuombika vizuri na binti ya Farao.